tumpuangi uri mpuni na mungwa minga na mungwa ya dwele nubinga hai nubinga urutuwa atitu nina mwana atini nina mtuona kusisa na nai ya nai nai mtuona kusisa na nai the right msa ya the right vizi ya maifu pesi ya lakabu ranga pandasi devastasi zui ni nika diba mwana wapano ranga situ runtuwa chote nika diba mtuwa pano anili jamburi ara si devastasi na gimba forus kukonda vangasoku ni pika maifu pesi ya ningarimi kasi devastasi zui nukua chance vantende la wangu wana bambri zanu watu ndani chiyaka